Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Taifa Trends. Familia ya Rais mstaafu hayati Mzee Daniel Moi imeweza kugubikwa na uoga baada ya majambazi kuweza kuvamia shamba lao upande wa Naivasha siku ya leo na kuanza kujigawia hekari za mashamba. Habari hizo ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha NTV hapa nchini zinaeleza kwamba wakaaji kutokea maeneo ya Naivasha upande wa Njoro wameweza kurukia ama wameweza kuraukia katika shamba la hayati Mzee Daniel Moi na kuanza kujipatia ekari za mashamba, huku wakiwa wanasema kwamba familia hii haiwezi kukaa na mashamba ama haiwezi kukaa na ekari ya mashamba mengi hapa nchini, huku Wakenya wengine wakiwa hawana mahala pa kujenga hata nyumba ya kujistiri. Hatua ya kuweza kuvamia nyumba ama kuweza kuvamia shamba lake Daniel Moi inakuja wiki chache baada ya majambazi wengine kuweza kuvamia shamba lake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta upande wa Northland, ambapo waliweza kutoroka na mifugo ya dhamana nyingi zaidi aina ya mbuzi pamoja na kondoo, pamoja na kuweza kukata miti yake aina ya eucalyptus. Wakenya wengi wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kukashifu kitendo hicho, ambapo majambazi wameanza kulenga familia za marais wastaafu hapa nchini, haswa baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuchukua wale maafisa wa polisi ambao walikuwa wanapea ulinzi ama walikuwa wanapea mali, walikuwa wanapea ulinzi familia ama mali ya familia za marais wastaafu hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.